now want to invite, sinazima nimtambue kidogo, the very humble governor that we shall have, the very transparent governor that we shall have, the very accountable governor that we shall have, the very inclusive governor that we shall have, the very consultative governor that we shall have, and the youngest governor, I want to believe, in the Council of Governors, the Honorable, His Excellency, John Mwaura. Wimbo iko wapi? Weka wimbo, weka wimbo. Thank you. Shikilia. Thank you. Karibu governor. Jeshi ya Rigiji oye! Sijui ni watu wa Rigiji ama ni kina nani. Jeshi ya Rigiji oye! Itugati oye! Wana Kiambu oye! Sijui kama nyinyi watu wa Kiambu ama mmetoka wapi. Wana Kiambu oye! Asante sana. God is good. And all the time. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ndĩrenda kũharũka haha thĩ. Mtanikubalisha niongee Kiswahili na Kikuyu. Najua sababu najua mko na njaa. Si mko na njaa? Poleni sana, lakini lazima tukepatia viongozi wetu chance waongee, wengine mmeongea. Kuna chakula hapa, kuna kasoda. Na tukienda nyumbani bado tutakuwa sawa. Kiambu power. Asanti. So kiongozi wetu Mheshimiwa Mwadhi, our coordinator, asanti, our coordinator Sovinga, all the party officials, waheshimiwa walioko mbele yangu, wabunge, women rep, MCA, aspirant and the elected, hamjambo tena. Sasa nitakuwa mchache wa maneno. Thank you. Asanti. Nitakuwa mchache wa maneno. Kwanza, nimekuwa kwa biashara kwa muda mrefu. Nimeajiri vijana wenye wako average. Nimeangalia average ya vijana wako 25 years thereabout, wakienda sana 26. Vijana wanaingia kama venye mmeingia. Niko na watu kama venye mko hapa zaidi ya like I don't know 10 times. Wengine hata siwajui majina. Sijui wengine wametoka wapi. Lakini watu wamesoma. Watu wamesoma. Unakuja anakuambia anataka kazi. Unamwambia hiyo umesoma, imagine sina. Kaniambia kehe kile lololehe. So unajipata, unamwambia basi wacha nikufunze hii yetu. Tunajipata ni kama tumekuwa academy ya kutrain watu yenye hujasoma. I think the only thing yenye sina na siwezi train ni mambo ya udaktari. Hii ingine, lakini wale madaktari nimeajiri. Lakini si kazi ya kutibu watu, ni mambo zingine. Out of that, nimeona a big kilio. Ndio ile kilio kige mono. A big cry. Kiangalia wakati 25th 2 years ago. Vijana wametokelezea kwa barabara sababu ya makasiriko. Mtu amesoma hana kazi. Umesomesha mtoto huna kazi. Acha nikwambie. Wacha sasa wewe umesoma huna kazi. Mzazi wako hata kama ako na pesa ngapi, kama hauko kazi anakuanga na kilio rohoni mwake. Ukweli ama uongo? Wacha niseme hivi. Niko na agenda. Niko na plan. Nimeongea na mdosi wetu, who is our party leader, who is our presidential candidate, Rigiji himself. Na nimemwambia niko na agenda 5, lakini ya kwanza hata kama namna gani hawa vijana wetu lazima tuwatafutie kazi. Na yeye afanye anything else. Program number 1 kazi. Program number 2 kazi. Program number 3 kazi. Why am I saying this? Unaweza kuwa na biashara kubwa kama hii, ama ukuwe na supermarket, ama ukuwe na nini, lakini yule kijana akipita mbele yako kama hana kazi, anaangalia yeye anaona ni kama wewe unamfanya asikue kazi, anaweza kukuharibia biashara. Ukweli ama uongo? So kitu ya kwanza ni ushughulikie huyu mtoto. Sasa
Kama hawa Gen Z wakizunguka hivi, ni hope hawakuwa nayo. Wanaangalia millennial wenye wako mbele yao, wanaona hakuna form. Sasa wenye wanaitwa Gen Alpha watatupeleka wapi? Si watatuua. So agenda number 1, wenye mliongea pale about mambo ya kazi, aki Gen Z, nilikusikia mama Gen Z, mboka ni lazima. Mboka ni lazima. Mboka ni lazima. Agenda number 1 ni mboka. Agenda number 1 kazi. Agenda number 2 kazi. Na agenda number 3 kazi. Hiyo tukitatua, tuko sasa na other agendas yenye tuko na, because tumesoma kwa historia. Asanti. Kitu ya pili, hiyo ilikuwa agenda. Unajua kuna agenda iko na A, B and C. Agenda number 1 ilikuwa na A, B and C. Agenda ya pili, hatuwezi kukaa chini tuna discuss ama tuna bargain about our health. It is unbargainable. We cannot sit down to discuss whether utatibiwa ama hautatibiwa. Mimi nawahakikishia wana Kiambu, nyinyi kama viongozi, because uongozi inapeanagwa na Mungu, na nataka kuhakikishia wale ambao mtachaguliwa pamoja na mimi, Mungu atusaidie, na wale ambao tutanominate, because tutanominate wengine, wale mtakuwa directors kwa hiyo serikali, wale mtakuwa ma-CEC, wale mtakuwa chief officers, because tutatoa hapa tu. Kwani mnataka nitoe wapi? Si ni hapa. Wale ambao tutatomboa na wao kwanza, na munisikilize ya kwamba DCP nikyo kiamba gitu kia ruriri. Nitwekunyete moni. Na wacha niseme hata kabla niongee mambo ya DCP sana. Hapa tuna viongozi ambao wamechaguliwa, na wengine ambao hawako hapa. Kuna wengine maybe roho zao ziko hapa, lakini kuna wengine wamefinywa. Acha niwaelezee, because hata wewe utakuja kuchaguliwa. Kuna viongozi wamesimama hapa ambao wamechaguliwa, walikuwa kwa other government, hiyo election nyingine. Out of 60 MCAs, imagine ni 6 walirudi. 54 walienda wapi? Nyumbani. Singetaka hii uchaguzi ati nyinyi mkichaguliwa mkiwa kwa government yenye nita lead ati muende nyumbani. Ningetaka tusukume watu wanakuambia tafadhali simama tena. Na njia ya kwanza, wewe kama MCA, I promise you, tutakaa chini na nyinyi tutapanga pesa zenye tuko nazo. At least you can get 50 million per year per MCA. Ukipata hiyo, by the time unamaliza miaka 5, uko na pesa umemanage 250 million. Ukienda kuambia mtu ninakupatia barabara, ukienda kuambia mtu nimekufanyia hii, nimekufanyia. Serikali ya county government each and every year they receive more than 21 billion. Hiyo miaka 4 hawa majamaa wanapokea zaidi ya bilioni 90. Wamepeleka pesa zetu. Wamepeleka do wapi? Mko na barabara? Mahospitali ziko na dawa? Mko na kazi? Mmefurahia? Biashara zimefinywa? License zinaongezwa kila siku. Yani hakuna kitu inaniudhi leo, na sasa kuwakasirisha. Nataka tu maintain. Hakuna kitu mbaya umeweka biashara unachotwa. Unaweka biashara hauna amani. Watu wamekuwa auctioned in this Kenya. Our members of parliament wanaenda huko wanapitisha sheria zingine za upuzi za kufinyiria wanabiashara, na hawastuki na hawaogopi. So mimi ningeuliza wale ambao wananisikiliza na ni wabunge wetu, tafadhali, because tuko na muda, si haki ya Mungu mtengeneze sheria sahihi kabla tupangane na nyinyi, because tutakuja kupangana kabla tupangane hizi maneno. Tafadhali muangalie I have to communicate to them. Let me tell you something, my brother. Na unisikilize. Hapa kuna watu ambao wanatafuta kiti ya bunge. Hiyo bunge inatengeneza sheria, na June of this year, ukiangalia February walipitisha what we call the budget statement ya 4.6 trillion. 4.6 trillion Kenya shillings. Na inapitishwa hii June na itaisha ile June nyingine. So hata kabla twende uchaguzi ya 2027 watakuja kupitisha ingine
ya another almost like 5 trillion. So tunaangalia almost 9 trillion. Idwe adu amosiere, adu akere mare, we contribute 60% of the GDP of that money. How much do we get back? 20%. Why? Hata wachana mambo ya tushui sasa. I'm not even that because hiyo ni utoto na maneno zingine za stai kusikia. Wacha niwaelezee. Ninauliza bia zito sieko. 9.6 trillion, we have contributed 60% of that money. But we are only getting barely 20%. Why? Na biashara tunaenda tunapangwa unaamba kila siku license, kila siku sijui late, sijui yani mogo ikaraha muhinyerereke. Ndakaide musokia kire kanero ini. If you read the book of 2 Kings pale 7, kulikuwa na watu 4 ambao walikuwa na leprosy, walikuwa wagonjwa. Wale watu walikuwa wagonjwa, ukiwa na hiyo leprosy mango, ulikuwa unaambiwa ukae wapi? So, one of them, na munisikilize, inaweza kuwa ni one of them ni Gen Z, one of them ni huyo mama, one of them ni Mwaura, one of them ni wewe, one of them ni wewe. Akasema, tukikaa hapa, tutakufa. Tukienda pale, tunaweza kufa, lakini tuko na chance ya kusurvive. So, mimi kama Mwaura, nimeamua, hatutakaa hapa, tutaenda pale, tumenyane na wao. Asanti. Na msiogope. Turudi tena kwa Bible. Nirudishe Bible tena. Watu wetu nisikilizeni tena. Ukiangalia pale kwa Bible, kuna kitabu inaitagwa Exodus na kwa Kikuyu inaitagwa Dhama. Ukiangalia pale 14 inasema hivi. Kuna wakati watoto wa Israeli walikuwa wanatoka kule Egypt going to Canaan. Lakini pale ukisoma from 7 to around 14 nasema wakati walipoenda wakafika mbele yao wakakuta kuna Red Sea. Ukikuta kuna Red Sea mahali kuna ocean, si mnaweza jenga nyumba hapo? Sema my house is facing the ocean. Kanyumba kwa karorete hali akademu ini hali iria-ini. But the problem was not the Red Sea. The problem was the chariot of Pharaoh who were following them. Walikuwa wanataka kuona wale warudishwe. So instead of seeing what God has done for them, walianza kuteta. Musa, hata afadhali ungetuachilia tutumikie wale. Musa, tulikuambia wacha tukae kule tukule hizo vitu mnasema. Musa aliwauliza, akauliza Mungu, hii Ngai wake ono ore andu aya mahanire riu mwathani, wanaanza kupiga nduru. The Bible says pale 10, God hardened the heart of Pharaoh. Ni Mungu alifanya roho ya Firaoni ikuwe ngumu kama ya hawa wako kwa serikali. Mungu amefanya roho yao ikuwe ngumu so that he can glorify himself. I am telling you, hii maneno yote mnaona hapa, those are Egyptians. The Bible says, the Egyptians you see today, you not see them anymore. Trust God, stand still, and God will fight for you. Kupigana, tumepigana ya kutosha. Kulia, tumelia ya kutosha. Pesa, tumetoshwa ya kutosha. Lakini asante. Thank you. Asante, God bless you. Ninapomalizia, sai kuongea sana. Kuongea, tutaongea. Ningetaka kabla twende sana, nataka mahali ingine, tukae chini, nichinje buzi kama 20. Na hiyo siku, sio mbuzi ati niwachanganye ni wa confuse. Hapana. Tutaenda conversation humundu. Sio nikichukua kabla nichukue, sio ukichukua kabla uchukue. Tuandikanie MOU. Tuangalie tukitengeneza per ward 20 kilometers and we have 60 ward 1,200 kilometers of tarmac. It is possible. We only need around 30 billion to do that. Ni ukweli si ukweli? Asante.
Asanti. Ukiangalia serikali zetu ya county iko na around 8,500 employees. Hawa watu ukipiga hesabu yote ni kama almost like about 3 billion or 4 billion per year. Miaka 5 it is less than 20 billion. Lakini kumbuka tuko na almost 120 billion. So tumelipa wafanyikazi, tumetengeneza barabara. Hospitali kabla tutengeneze some other structures. Wacha zenye ziko tuweke madawa. Wacha tuweke mahospitali. I know and I know. Asanti. Thank you. Wale ambao mnafanya kazi na serikali, public servant, I know ukisoma katiba yetu chapter 13 of the constitution, it talks about how to protect public servant. Watu wetu wa county, najua mmefinywa, najua mmeteswa, najua mmefinyiwa. Madaktari wetu wameteseka mpaka wanaangalia visa za kwenda country zingine. Ukienda kwa hospitali unakuta ni medical interns. Instead of getting a doctor, unapata ni interns. Na ndi watoto wetu. Because hawa madaktari, wakati walileta mashida zao zote, imagine waliandikiwa wafutwe kazi. Ni koti ili waokolea. Ni koti. Na nakwambia uangalie simu yako. Madaktari wetu, they were saved by the court. True or false? Ukiangalia MCAs wenye tuko na wao kwa mbunge saa hizi, sawa? Ukiangalia wale MCAs tuko na wao saa hizi, munisikilize utafadhali, because si mnataka kuchaguliwa. Wacha niwaambie pale kuna shida. Wale MCA wako saa hizi, ndakwira andu acio mainetio dashi. Unajua kuibiwa hiyo mnasema katwaka siaka hiyo siaka wameibiswa, lakini wanaambiwa wewe usiponifuata nitaleta maendeleo ya kuku kwako na nitasema hau. So instead utolewe, afadhali ufuate hizo kuku, ukae hapo na uteswe. Hata barabara huwezi ekewa, hata nini huwezi ekewa. I promise you nyinyi hakuna mtu atateseka. We are going to create a world development fund. Iyo my first agenda, a world development. Na munisikilize tena. Na hiyo nisipofanya, you can impeach me on the second day. A world development. Kitu ya pili, wana biashara najua mmeteseka ya kutosha. Wana biashara wameteseka. The second thing ningeomba watu wetu mtusaidie nayo. Wakati Mungu atatusaidia tufike pale, we are going to review all those permits and all those rates and we are going to reduce them. Hatutakubali mtu anajisifu anasema ati sisi wana Kiambu ndio tumeokota pesa mingi sana. Oya ni mundu uri ongirahia pesa nyingi. Wanyita biashara ya mundu irari hiyo ngiri 3,500 ugekira ngiri 8 ugacoka kegana ati we ni urogotete pesa nyingi na ni kuhinyiriria andu a Kiambu. Ugo niguo mukwenda? Umekataa mchakataa? Hiyo tumekataa. Na tunataka kusema hivi, hata country mzima itusikize. Sisi tunatoa pesa kama watu wa Mount Kenya, but we need our fair share. Hatuwezi kuwa, nimesikia ule waria wetu, jamaa nimesikia umeongea vizuri sana. Na amesema hivi, wale wako kwa serikali, na nataka kwenda pale Mheshimiwa Aden Duale anakuanga. Uangalie zile pesa wanapokea every year na zile pesa wanarudisha kwa serikali. These people are contributing less than 500 million every year. Lakini nyinyi muna contribute 5.5 billion every year. Why? So mimi Mungu atusaidie, all people who are going to be elected atogo shaguru nao. Wale ambao Mungu anaweza saidia tuchaguliwe na wao. Na umetoka baada ya Mount Kenya, we must create our own Mount Kenya economic bloc so that we can negotiate our own things. Wacha niguze kidogo ya chama. Wacha niseme ya chama kidogo. Kiama kia rorere ne DCP thaisi. Na niyo turathie na gari aturathie nayo nereko DCP. Aya hapa msemi DCP. Tunasikiza ground, na wale ambao mko nyumbani munisikilize venye nasema.
Na sawa, asanti. Na munisikilize vizuri. Asanti baba. Nisikilize saa hizi. Mukirora ado ito now this ako wapi this? Alienda ama ako wapi? Nilikuwa nataka niongee Kikuyu, anikubalisha niongee Kikuyu na niongee tu Kikuyu kidogo, nyudo kilia na kilia. Jali yako hanini? Hanini? Reke ndemwire. Andu metagwo kiama kia ODM manyitanire hamwe mathanite miaka 20. Mathire ma negotiate na UDA. Omothe minister uria twi nake wa mbeca no wa kiama kiriko kia ODM neguo ni aboteire thirikari o eho ugaca John Mbadi ni aboteire thirikari. Haya Oparanya ri na itu wa ODM na yumothe ti waziri ni aboteire thirikari. No turathie Ejoho ni aboteire thirikari. Omothe na waziri Wandai Opio ni aboteire thirikari. Omothe ni waziri wa energy. Ndirori atiriri andu aya matietwaririo guo mathire na kiama gitagwo OD. Urugame wau makiandikanira ngirimiti na UDA. Mukiri oguo ndimuteyoro mundu gwitwo Mudavadi athire na kiama gike gitagwo ANC akiandikanira ngirimiti na UDA. Omothe niwe prime cabinet to ni mandikani na akiaria horo wa Western. Orane mundu gwitwo Wetangura okire na kiama giake aikitie amuko gitagwo Ford Kenya akigira metha-ini na akinegotiate nigetha atuike speaker wa National Assembly. Ni atuikire na imati ataithikire. Ikiwa mundu gwitwo Amason Kingi alikuja na PAA na akasema anakuja na mambo ya cost. Omothe niwe speaker wako wa Senate. Ya gikuyu itu tuthiana ngoro na mwiri na meciria kumira thuraku na emotions. Uchaguzi na kuja hakuna mambo ya emotions. Tunaenda na DCP. Raundi tumekuwa waja. Wale ambao mnatusikiliza tunasema siaka. Na tunasema raundi tunasikiza ground zote ya hapa, ya bunge, ya wale ambao wako na chama zingine. Na asante sana Sifuna, umesema hata wewe hapo katikati kuna venye tunaenda hivi ikuwe mzuri, tukisonga mbele tuchukue serikali. Haya asante. Wacha goja kidogo. Goja niwaelezee point ya mwisho because najua mko na njaa. Asante. Wacha niwaelezee. Mugenyitana andu aitu tunyita kamuige koyaga ndiri mwitikire tunyitane ta andu akirima munyitane moko guna mutikarekanie aria mukahota Ngai ni mwega aria tukahotwo kana muhotwo kana tuthie nako tutikahotwo taruriri tondu nie Ngai akituteithia mandikioe we warugama na DCP ndukorira twahota mandukorira twathie nomination because it will be free and wewe ambao unaona ni kama ulikuwa umengangana sana na hukusaidika kuja to support chama mpaka mwisho. We will be able to negotiate for the county and for the national government. Hatuwezi kuwa ati sisi tuna kazi yetu ni kupigiwa makofi. Netware Farafara cianyu ri ndamenya matangi gutire farafara. Na tunataka kuambia wale ambao wako kwa serikali msitugojee ili tukuje tutengeneze barabara ya matangi. Mko na pesa, tengenezeni saa hizi. Hakuna haja ya kuambia watengeneze waende nyumbani tukuje tutengeneze. Kwanza tuna demand, we are demanding. Wako na pesa, si ni kweli? Kiambu iko na 24 billion, miaka mbili ni almost 48. Sasa 48 billion na mtu hataki kutengeneza barabara? Kama ndio wewe matangi bana, wewe tengeneza hiyo barabara, acha maneno mingi. Acha na hizo mambo za hiyo maneno. Wacha tumwambie tengeneza hizo barabara na ukitengeneza alafu uende. Because tumekusoma miaka 4 hujasaidia, si ndio? Lakini pesa huwezi ona na pesa zetu nyumbani. Tuliona for the first 2 years wakati serikali ya county iliingia wamerudisha pesa treasury. Gai, mukasokia bia treasury.
Tamonyite thimo cianyu. Si mnajua mambo za AI. Muangalie simu zenu. Kama serikali ya Kiambu irudisha pesa treasury. Imagine mnarudisha pesa na kuna watu ambao hawajalipwa pending bills 6.7 billion. Why would you want to give a contractor project na utaki kumulipa ili umfuate nyuma umwambie akupatie 20%? Hiyo wizi mtu hadi nayo nyumbani, mtu ataenda jela. Kuna mmoja gothi jela. Ini pesa za by the way tamakai yetu ito isi pia ni cianyu. Pesa ni za nani? MCAs. Mimi singetaka tufuatane na nyinyi ati kila saa mnanifuata sababu ya vitu kidogo kidogo. Mambo ya stima za barabara ni zenu. Tu barabara tule tudogo ni zenu. Enda ufungue, enda ufanye hivyo. Zile maneno kidogo kidogo ni zenu. Muniachie policy. Mimi ukuniita kwako ati tukafugue mataa. Wewe watu watakutabua siku gani? Hata mako inameliali. Hiyo ni hapo hakuna. Lakini msijali. Hiyo msijali. Ya mwisho. Kuna kitu nilikuwa nimeandika lakini ni kama nilikuwa nimesahau. Mmeni-charge. Kijana msafi. Ako wapi kijana msafi? Kijana msafi. Ule kijana anatosha mboga hatoshi. Tukichukua serikali tuende na yeye ama tumuache? Kijana msafi, Mungu atusaidie. Tukichukua serikali hapa hawa watu ndio wamepe. Wale wanasema kijana msafi anatosha, say aye. And eyes have it. Hakuna contrary opinion. So, niko na viongozi wamekuwa wametembea na mimi for some time na ni vizuri kuongea ukweli. Niko na hata kama walipigwa, some of them walipigwa sababu yangu. Nilipeleka sasa kuongea hii maneno kwa kamera sana, lakini ukweli ni ukweli. Huyu mtu aliteswa, ile kuteswa kabisa na akatolewa na akafurushwa na akatolewa grupu zote za assembly. Ule kijana pale, huyo kijana mnamuona hapa, ile simama tu hapo, sitaki ukuje. Ule mtu nilienda huko tukiwa na watu wa Real Estate Association. Msikize, hata nyinyi kuna watu watakuja. Tukaenda kupiga nduru kidogo. Yeye akatupatia chance. Akaulizwa, "Wewe unapeana chance kama nani?" Kwenda jibali. Akafurushwa na watagi. Pole sana ndugu yangu. Sasa utafanya hivi. Menyana na hawa, ingia nao kwa ground. Wewe explain na wao wataji-explain. Unajua mimi sina mapendeleo. Wewe utaenda kama hawa, uende ukute wananchi, muende nao pamoja. Si ni kweli? Si atamenyana pamoja na nyinyi. So sisi najua we don't have any fight with the MCAs, MPs, wale ambao wanataka kujoin DCP. Our party is DCP. It is very democratic. Kubali hata wale ambao wako huko wakitaka kutujoin, wacha kuja join, usiogope. Haya, ni wewe umesema. Hata mimi nimesema. Aende nyumbani. Mnamtaka aende. Haya, hiyo nikitaka mumuulize na saki mambo mingi wa Matangi. Can you explain what have you done with the money from 2022 until today? Hapo sawa? Bila kuongea mingi, najua jaa imefika. Hapana, sasa wacha nimemaliza. Haya, ya mwisho. Wacha niseme ya mwisho. Kuna kitu nataka mtakuja kunisaidia nayo. Nataka sasa kuingia kwa matura. Nataka kuingia kwa vijiji zenu. Thika nilikuja kwenu. Watu ya Gatodo North, nimekuwa huko kwenu juzi. Nimekuwa huko. Sasa haya, mimi ama voter hii biashara ward. Haya bas, hapa biashara ward. Weto asante. So tuko hapa. Wacha tuseme hivi. Ningetaka mkienda huko muende muuze chama yetu ya DCP. Mtauza? Na ninawaomba muende muambie watu wenu, marafiki zenu, ndugu zenu that Mwaura ako area na ako fomu. Na Mwaura anawaletea fomu. Aki Mwaura atawapanga. Aki sitawaangusha. Wamama wetu sitawaangusha. Majenzie
Sitawaangusha. Viongozi sitawaangusha. So with those many remarks, nikitaka kurudisha hii kitu back to you. Boy child, nitadili na nyinyi. Drugs, mambo za drugs. Asanti sana. So aya, mimi naona ile nilikuwa nataka kuambia ni mingi, lakini because masaa zimekuwa, unajua mliongea hata nyinyi na nimewasikia, mngetaka twende tuandikanie sector based manifesto. Ningetaka mjigawe kulingana na experience, skills yenye uko nazo. Wale mnajua mambo za udaktari, mkuje tuandike manifesto ya daktari, ya health. Si ndio? Wale ambao mko kwa education sector, tuandike. And we quantify. Wale ambao mna engineers and architect and everything, tuangalie. Wale ambao mnajua mambo wale ambao wanajua mambo za sport, tuandike, because we have to ensure even our sport is taken care of. Si ni kweli? Ningetaka kuuliza ya mwisho. Mngetaka tukue na talent search in Kiambu? Tukataka tukue na talent search in Kiambu. Nikataka mjipange. So bwana Sovinga, tukataka mimi nataka nijitolee between now and probably by mwezi wa December. Nataka nitoe, tupange in various, wale ambao wanajua hii mambo ya asisi akasiaka modeling, wale ambao modeling, mpira, nini, tupange hizo maneno. Nikataka nijitolee between now and December. Tuangalie, tuweke budget ya 5 million shillings ya hawa vijana, tuangalie ni nini tunaweza fanya na hawa watu wote. So iende per award. So sitakuja hapa kujisifu, ni mambo yenu, si ndio? If you choose the best, you choose the best. Hapo ni sawa. So we have to see. So wale ambao wanajua kuongea ile lugha nyingine, hata Kamau na Joroge wanajua kuoga mpira. Si ni ukweli? Hata Mohamed anajua kuoga mpira. Hapo sawa sawa. So can we do it? Is it possible? Is it possible? Is it possible? I would like to hear you saying it's possible. Is it possible? Is it possible? And you win it in Jesus' name. God bless you so much. Mungu awabariki sana, awatendee mema. Unapokula lunch, mambo yenu yote itashughulikiwa. Najua ukijana hiyo maneno amepanga. Sawa sawa. Asante. God bless you so much. Makofi kwa gavana wewe.